Darasa Huruf. Tatizo tulilonalo, wengi wetu tulifundishwa na kulelewa na dhana ya kwamba usaidizi ni uwe na mjomba, ndugu, rafiki au hata serikali, na kusahaufika inatakiwa tujiandae na mabadiliko ya dunia hii yenye kasi kubwa kupindukia. Tunabebeshana majukumu na magimbi ya lawama kisa tu neno nitumie. Hamna viki za milele, wala kila kikufikacho basi mpaka uhusishe kila mtu. Cha kushangaza na cha kustaajabisha, tumejiwekea mazoea ya kuwa iwapo litakufika basi msaada mkubwa ni pesa. Ndiyo, kusaidiana ni moja kati ya sifa za ungwana, ila tukumbuke tu pia msaada ni sadaka, ila kutoa ni kwa hiari. Alafu tabu zako zisiwe dhiki kwa wengine. Tusiishi kwa kutegemeana sana kivile katika hii dunia. Kila tumaini lako ukajiwekea kuwa usahali utaupata kutoka kwa fulani, huo ndio mwanzo wa kuubebesha moyo wako karaha, maana unayemuamini naye anamuamini mwingine. Ni sawa na kusema imani yako jihifadhie mwenyewe, kwani hata kivuli chako hukutenga kionapokiza. Kuna baadhi ya watu walioyaacha makwao na kuchukua hatua za kwenda kupambana nchi za watu kwa kuhofia mchelea mwana hufa maskini. Tukumbuke pia mahali walipo, wapo mbali na nyumbani. Pili, wanafanya amali za watu. Tatu, wanafanya hizo kazi na watu kutoka mataifa na tabia za mataifa yao. Na nne, mazingira halisi ya ufanyaji wa kazi zao. Ukishabaini hayo, na kabla ya kumjengea lawama na kumlindikizia stress na responsibility zako, inafaa utambue lengo kuu haswa la yeye kuwa alipo. Kwanza, ana wazazi ambao ndio jukumu lake. Pili, maisha ya pale nyumbani kwao. Ungekuwa ni wewe umevaa viatu vyake, kwa nafasi alionayo, unahisi ushauri fasaha ungependa upewe gani? Na tatu, malengo ni gani, na baada ya muda fulani kapiga hatua zipi? Magumu huyapitii peke yako. Hamna ambaye hajatoka mbali. Usilalamike fulani kabadilika, wakati wewe sio yule wa zamani. Kitambo ilikuwa hamna cha kutumiana meseji, iweje kila uchao sasa iwe na kupigia simu? Hatukuzoeshana kila uchao, kila mara uwe katika ratiba ya kuombana na kutumiana miamala? Iweje mja umnange kabadilika wakati hujui dhiki anazopitia? Sio wote walio ugaibuni wametajirika, ama wanagonga glass cheers mvinyo every day. Usisemi wamebadilika wakati umebadilisha tabia zako, ushikaji unaochukulia kama fursa. Sasa hivi aliyeko ng'ambo akisalimu tu, dada simile, wewe usha connect dots, unajua wazi opportunity ishajileta. Kibarua ni kalime juani, wewe tajiri uliye kivulini. Unajenga mazoea kwenye matatizo. Kwa hisani kuhifadhiwa ni kubaya, akuhifadhie ni Mungu wako tu. Ima kula uhondo kwa taka matendo, asiye na matendo hula uvundo. Maana yake, nguo ya kuwazima siku zote haisitiri matako, ashakum si matusi. Na unaposaidika usifanye mashiko, cha ntumie hakina makazi mema. Cha msingi ni kuomba nyavu ukaonyeshwe kuvua samaki, na sio kufurahia upewaji wa samaki siku mvuvi hayupo, utalia na matanga yako. Tujitahidini kutokuwa mzigo kwa watu. Ni bora ukawa na wazo mbadala la kutaka msaada kwenye kuinvest
itakayoleta tija na identity, si kwako tu bali hata kwa yule aliyokupiga pambaja, kwani la heri huleta heri na la shari humdhihirisha mshari, kuliko kuhangaika ukitaka tumie wantumie. Ya leo isiyodumu kesho ina itifaki gani? Kumbuka, alalimikae kwa wingi hufanya machache. Watendakazi hawakosi huja, na uvivu huritisha umaskini. Anza ulipo na ulicho nacho, kwani ndoto huotwa usiku na hutimizwa mchana. Tegemea mawazo ya watu zaidi kuliko fedha zao, kwani anayekushauri mema siku zote hutamani ufanikiwe, ila anayekupa muamala anakuzembesha milele. Kutoa kunachusha na kuchosha. Akili kichwani mwako, utanyoa ama utasuka. Ukubali madhila ya milele, au wakucheke kwa muda wa kuheshimu milele. Kwani nyakanga na nyakanguzi hawakutuvisha mfuria unaotupwaya pwaya kwa mipwayo ya kugwaya. Waliponadi utanipita ninapolima, ila hutanipita ninapokula. Kiufupi tu, usiwe maiti, mpenda raha. Na nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zuberi Biz Babylon, na mimi ni msimulizi wako Zaidi Nusu OJ.